wengi wetu pia hatujui, si sote tunajua wazee wa mitaa, si sote tunajua machifu. Tunaomba hiyo irekebishwe. Pia kule Mwembe Tayari nimesikia hata mtu akiwa na kipande chake cha zamani, ikiwa hajui jina la mzee wa mtaa anaregeshwa. Tunatarajia utarekebisha hiyo. Pia najua kwa sababu ni siku ya kwanza na ya pili, tuna teething problem, so tunawakamea, lakini tunataka vituo vifunguliwe mapema. Saa mbili watu wetu tumewaambia wako pale. Leo Makupa kule saa mbili, saa tatu na nusu vituo haviko tayari kwa sababu mashini hazijafika. Tunatarajia mambo hayo yatamalizika. Mimi kawaida nina team inafanya inspection kila jioni, nakutana nao vipi mipango, kwa sababu nataka tusahilishe mambo yenu, kwa sababu jambo lenu ni jambo letu, na wazee wa mitaa wametusaidia ya kutosha, machifu wametusaidia ya kutosha. Tunataka kuona kuwa njia gani watu wetu wanajiandikisha. Pia naomba wana Mashigali, hizi ambao mnafanya electronic registration, kila siku ikipandishwa kwenye internet, tunaweza kumonitor from the internet, halafu tutajua wangapi wameandikisha leo. Ikiwa hawajaandikisha kutosha, tutoe vijana wende door to door waandikisha. Pia tunataka mobile registration ifanyike. Kuna wazee wengine hawana miguu, wazee watu wazima hawezi kutembelea, tuwapelekee watu wasajiliwe, pia wasaidiwe. Kwa hivyo nimeshukuru, mimi ninaunga mkono tume hii, na Mashigali tulimwandika ni kina sisi kwenye kamati ya bunge, na nimependelea hakulobi, hakwenda kutumia fursa ama wasa ama influence ya mtu yoyote apate kazi. Amepata kazi hii kwa sababu tulimhoji, tukaangalia CV yake, tukasema ametosha. Hakuna mapendeleo. Ndio maana kansela akisimama hapa, mimi siogopi kura, wala siogopi kina nani wanaendesha mambo ya kura, bora nipate nidhamu ya sawa tuiangalie. Hiyo nidhamu ya mwanzo inatutia wasiwasi, ndio siku taa zikazimwa watu wakaanza kuuana. Tunatarajia mwaka huu hakuna cha kuzimwa taa, tufanye mambo yetu kistaarabu. Hatuwezi kuvurugana kila uchaguzi, kila uchaguzi tunafunga uchumi, inatusumbua. Tunaomba safari hii, na tuna imani kwenye tume hii mpya yetu ambayo tumesema tunataka maendeleo. Natarajia vituo kumi na nane ambayo zimefanywa electoral voting, tunataka ikifika 2012 vituo vyote 212 ziwe pia electoral voting. Pesa ikiwa hakuna, tutazileta kama serikali, kwa sababu jambo la uchaguzi ndio jambo la duodani, ni mambo ya muhimu sana. Hatuwezi kuchezea pesa kwengine na tume ya uchaguzi kipate kesi. Lazima tume ya uchaguzi tumeipa pesa, tunaamini hii ndio katika ile agenda 4 ya marekebisho ya maendeleo ya nchi. Kwa hivyo naomba watu wote wajitokezee. Tunashukuru, naona Mheshimiwa Raila Odinga yeye ni mtu wa digital electronic.com. Naona William Ruto kule pia ni electronic.com, na mimi Balala hapa .com. Hiyo mambo yote mambo ya kileo, kweli kweli, hayo ndio mambo ambayo tunataka. Lakini hatutaki wale wengine wawe wanyonge. Kule Vihiga pia mwangalieni kidogo, kule kwa Mwai Kibaki pia mwangalieni kidogo, lakini napendelea kuwa itakwenda kila pahali. Mfumo huu utasaidia Wakenya na kuleta mabadiliko ya muhimu ya hapa kwetu. Na mwisho ndao kusema, kwenye maeneo haya ya miji watu wanaanza kuuza kura zao.
wanaletwa watu mashambani, wanakuja hapa. Tunataka mambo ya importation ikome. Sisi tunataka watu wa hapa ndio wajimudu, nani atakuwa kiongozi wao, wao wanajua maslahi ya kiongozi na faida ya kiongozi ni mtu gani. Hatutaki watu wa nje waje wachagulie watu wetu. Na pia kwa nini nasema ikome? Kwa sababu sasa tuna mfumo mpya wa vijimbo. Kila jimbo litakuwa na nguvu sana. Kutakuwa na maendeleo. Tunataka majimbo hayo pia yasonge mbele kimaendeleo kwa watu wa pale pale, kwa sababu wapigie kura watu wao. Kwa hayo machache na mengi, nataka kusema tunaanza mfumo mpya, nidhamu ambayo tunahakikisha kuwa isituletee ghasia ama fujo yote baada ya uchaguzi. Natarajia Wakenya wote watajitokezea kuunga mkono mradi huu wa kusajili na tulete umoja baina ya Wakenya wote juu ya mambo ya uchaguzi. Kwa hayo mengi, sasa ni rasmi tufungue hii hafla yetu ya kusajiliwa kwa mambo kwa njia ya elektronikia. Asante sana. Haya, mheshimiwa sasa anaenda kujisajili kirasmi, anaenda kupata kura yake kwa njia ya EVR, kwa njia ya kitroniki vile alivyokuwa anasema ni .com. Kwa hivyo anaenda pale kufanya mambo zake za .com, anaenda pale kujisajili. Sasa tunaomba pia talent partners waingie uwanjani, wao wanatuentertain huku tukaendelea kufanya mambo ya registration. Kwa hivyo mheshimiwa Najib Balala anajisajili, anaenda pale kufanya electronic voter registration. Anahitajika tu kuwa na kitambulisho chake cha kitaifa au kwa sababu ya serikali. Kwa hivyo tunaona na usalama.